e klabu kia Gucha Stars kia kusolia seligi ya FKF Division in Tangani ni goba ikira se county ya Busia asabu ankyo barache kusolia kimina no giabo giakane na timu ya Hoha FC na nchira ya mayuko ligiobo buibu waga tatu e season yeye omo coach Samio Koth ni gata virali nukwegena buna orobe irie haba kusolia buja na indi mbache kwa baba bui ase ogoli kia machivu ama ya tiatuligiriri game ya Sunday tuko Busia away. Tuna away approach away ni tofauti na home. So kitu tunajaribu ku prepare ni vile tunaweza keep ball at the same time kuweka opponent wa feel uncomfortable kusudi at least tujua tunaenda kucheza na watu watujua nacheza aje. So since tujua nacheza aje tuna need ku maintain zile vitu siufanya tumekuwa tukifanya hapa na moja wao ni kutoa allow opponent kucheza. So naamini tuna prepare vizuri.